said no one like you. Ebu mazimi shabwana babudu bwana. Mazimi shabwana, mazimi shabwana. You are the living God.
sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mtakatifu wa watakatifu. Mtakatifu wa watakatifu. Mtakatifu wa watakatifu. Mtakatifu wa watakatifu. Tunasogea patakatifu. Tunasogea patakatifu na patakatifu. Tukikushukuru wewe Mungu. Tukikushukuru wewe Bwana wa ufalme. Tukikuabudu jina lako. Tukikuabudu kwa jina lako. Tunalitukuza jina lako. Tunalitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya madhabahu. Asante kwa ajili ya madhabahu. Asante kwa ajili ya madhabahu. Madhabahu ya success chapel. Asante kwa ajili ya success chapel. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Tunasema asante. Tunasema asante. Asante kwa ukombozi. Asante kwa ukombozi. Asante kwa ukombozi. Asante kwa ukombozi. Asante kwa rehema yako. Asante kwa neema yako. Asante kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kutuchagua. Asante kwa kutuchagua. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Wewe umesema. Wewe umesema. Kikanda ni yako. Tunasema asante. Tunalibariki jina lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwenda kutaja maombi haya matano. Tutaenda kwenda kuyaomba ndani ya dakika chache sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi haya tutayasoma mstari wote ambao tutasimamia kutoka wa Efeso 3 mstari wa 16. Nitasoma. Tulia tu hapo hapo ulipo, nitakusomea. Kama unaweza kufungua haraka pia unaweza kufungua. Anasema awajalieni kwa kadri ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianzie mstari wa 14. Anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. This is a prayer. Bwana Yesu asifiwe. Amen. This is a prayer. And from these verses tunaenda kupata maombi matano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama tulipo success chapel, ombi la kwanza kabisa tunamwambia Mungu tunahitaji utajiri wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu ya leo ni tunaenda kuomba ule utajiri usiopimika. Ukisoma hapa juu mstari ule wa 10 na mstari ule wa juu, mstari wa 8, anaelezea kwamba anasema neema hii ya kuhubiri mataifa utajiri wake usiopimika. Kwa maombi yetu ya leo ya jioni ya leo ni tukuomba utajiri ule usiopimika. Maombi ya utajiri usiopimika. Utajiri wa namna gani? Ombi la kwanza kabisa tunamwambia Mungu atujaze nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la kwanza tunamwambia Mungu nijaze nguvu za Roho Mtakatifu. Zile nguvu za rohoni, maana zinazo ndizo zinazofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wetu yuko juu mbinguni, ameketi kiti cha enzi. Na Yesu Kristo yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini Roho Mtakatifu tumeachiwa ndiye aliyoko duniani, ambaye yuko ndani yako, anafanya kazi na wewe. Na yeye anakuhitaji tu wewe umwite ili afanye kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu ndiye yeye anayefanya. Tunasema yeye Roho Mtakatifu ndiye anafanya manifestation na revelation ya vile Mungu anataka tufanye, ya vile Mungu anatupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna namna utapokea vitu vya Mungu kama uwezi, kama huna nguvu za Roho Mtakatifu, kama uwezi kufanya kazi na nguvu za Roho Mtakatifu. Ombi la kwanza, Mungu atujaze nguvu za Roho Mtakatifu, utajiri wa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema unaposema amina, sema amina kiprofeti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ombi la pili, tunaenda kuomba Mungu atujaze utajiri wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema bila imani yote yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la pili. Na ombi la tatu tunaenda kwenda kumwomba Mungu atuweze kutupa nguvu na maarifa ya akilini. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu na maarifa ya akilini ndipo ambako utajiri tutaupata. Bwana Yesu asifiwe. Na ombi la nne tunataka kumwambia Mungu atupe utajiri katika madhabahu hii. Ninaposema utajiri, tunahitaji utajiri wa watu mahali hapa. Tunahitaji utajiri wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini zaidi ya yote, ombi la tano tunaenda kwenda kuombea watumishi wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akawajaze utajiri wa maarifa, utajiri wa pesa, utajiri wa mali,
utajiri wa hekima, utajiri wa kila kitu ambacho kinawezesha wao kuweza kutuhudumia sisi. Natamani tukaombe maombi haya ndani ya dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusoma tu mstari, Mungu wetu anasema anajibu zaidi ya vile tuombavyo na anafanya zaidi ya yale tuwazayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mkumbushe Mungu hao maombi matano yaseme kwa uchache sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dakika 5 tunaenda kwenda kumwomba Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tunakuja mbele zako. Tunakuja mbele zako. Tukiomba nguvu za roho. Tunakuja mbele nguvu za roho. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nijaze nguvu za roho. Nijaze nguvu za roho. Nijaze nguvu za roho. Nahitaji Roho Mtakatifu wako akafanye kazi ndani yangu. Anafanya kazi ndani yangu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Utajiri wa imani. Nipe utajiri wa imani. Imani ya kuhamisha milima. Imani ya kupasua bahari. Imani ya kupasua bahari. Imani ya kuyafanya yasiyowezekana kuwa yawezekane. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Roho Mtakatifu. Mtakatifu. Nipe utajiri wa maarifa. Utajiri wa maarifa. Sahihi ya kimungu. Maarifa ya kimungu. Maarifa sahihi ya kimungu. Maarifa sahihi ya kimungu. Niweze kupata utajiri. Ule utajiri wa Kristo. Utajiri wa Kristo usiopimika, usiopimika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa jina lako, kwa jina lako, nguvu zako, tukiomba juu ya madhabahu hii, tukiomba juu ya madhabahu ya success, asilia utajiri katika madhabahu hii, asilia utajiri katika huduma hii, asilia utajiri katika huduma hii, utajiri wa watu, utajiri wa watu, utajiri wa roho, utajiri wa roho, utajiri wa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, kama kanisa, kama kanisa, kama kanisa, nasi tunakuja mbele zako, nasi tunakuja mbele zako, tunaomba juu ya watumishi wako, tunaomba juu ya viongozi wa kanisa hili, tunaomba juu ya viongozi wa madhabahu hii, tunaomba juu ya kiongozi wa kanisa hili, ukawajaze utajiri wako, ukawajaze utajiri wa Kristo, ukawajaze maarifa ya Mungu, ukawajaze hekima za kimungu, ukawajaze maarifa ya kimungu, na wakatumike, na wakatuhudumie sawasawa na mapenzi yako, wakatulishe vile ambavyo Mungu unataka, asingi ambao tunavitaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuja mbele zako kama Paulo alivyoomba utajiri wa Kristo, nasi kama kanisa tunaomba utajiri wa nguvu zako, tunahitaji Roho tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji hekima yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Amen, amen. Tumpigie Yesu makofi. Hebu mchapie Yesu makofi ya shangwe. Pigie Yesu, pigie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa bado umesimama kwenye uwepo, hebu tumejifunza wiki kuwa makamanda. Tumesema maombi ni vita, maombi ni vita. Kwa hiyo wakati wowote ni kupambana. Nasi tumesema tunahitaji kujitwalia wapiganaji walio hodari. Si tu mpiganaji, lakini mpiganaji nini? Hodari. Hakuna wakati wa kuchangamka kuliko wakati mwingine wowote, isipokuwa umepewa wakati wa nini? Come on. Wakati wa kuomba ni wakati ambapo unatakiwa uchangamke nguvu zako na akili zako na ufahamu wako vielekee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makamanda wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ni heshima kabisa niweze kumkaribisha Bishop ili aweze kuendelea. Mbele zako na inama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu Baba.
Shangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa sifa. Katika jina la Yesu tumeabudu. Katika jina la Yesu. Amen. Kiasi ni tunda roho. Lazima kuwe na kiasi. Natamani tuendelee tujenge kibanda. Petro akamwambia Yesu, kwa nini tusijenge kibanda hapa tukakaa? Lakini ilikuwa ni kiasi, kwani kwa utukufu wa Mungu. Naomba tukete tafadhali katika jina la Yesu. Jiona leo tunaendelea na somo la maombi. Ninapenda tuende ndani zaidi. Tunazidi kwenda ndani. Kwa wale ambao wameanza katika wiki au mwezi wa maombi yanayojibiwa, mtanielewa. Na leo kwa neema ya Roho Mtakatifu naomba niongee nawe kuhusu maombi yanayojibiwa. Lakini kabla ya kuongea na wewe, napenda niongee na vitu vinne ambavyo vimekuwa ni makosa makubwa katika mwili wa Kristo kuhusiana na maombi. Kisha ndenda kwenye somo ndani sana. Kwa sababu nilipokuwa naomba jioni, sikuwa nimepanga kuongea, lakini naona Roho Mtakatifu akawa anaongea na mimi hapo, napiga magoti na kuta naongea moja kwa moja, siwezi kuzuia. Kabla niandike. Jifunze na tabia kuandika. Uwezi kuwa mtu wa maombi afuta uandike. Yaani unapokuwa unaanza kumomba Mungu, Mungu anapenda kuongea na wewe. Kuna wakati unamaliza maombi tu Yesu unashangaa Roho Mtakatifu amekukamata. Anakwambia kuna wakati nataka kuinuka na mimi kwenda hata kuoga asubuhi naomba kabla ya kwenda baada ya kuamka. Nishika nimefutwa shati. Kaa hapo. Hem tu ongee. Sina namna. Nakaa chini nachukua daftari na kalamu. Ndio Bwana nakusikiliza. Andika moja, andika mbili, andika tatu. Na nina daftari nyingi ambazo Roho Mtakatifu ameongea na mimi na yote naongea yanatukia. Kwa hiyo hubabaiki kwa sababu najua namna ya kuenenda katika mambo ya kilo. Jifunze kuwa na daftari. Roho Mtakatifu ni organized. Musa alikuwa na daftari. Watumishi wote, ndio maana kulikuwa na maandiko. Tusikikuta maandiko leo. Watu walienda kwenye matakatasi ambayo maandiko katika mipili, katika magome ya miti. Haijalishi maandiko aina gani, hata kama maandika madaktari wa miaka hiyo iliyopita. Sikuzi madaktari waandika vizuri. Zamani madaktari walikuwa wajui kuandika. Haijalishi, bado Mungu ataongoza watu kwa Roho Mtakatifu kupata tafsiri ya kilo. La kwanza, jifunze kutokuwa na haraka na ushuhuda. Unapokuwa umeingia katika maombi usio na haraka kutoa ushuhuda, usimsaidie Mungu kujifanyisha kwamba umetoa ushuhuda kitu kimeshatokea. Ninakumbuka siku moja mke wangu nilikuwa nimeenda nyumbani kwa mke wangu. Bwana amefanya, nikaenda kushuhudia mpaka nikampigia simu mama yangu. Na kwenda mji unaitwa Seattle kule Indonesia. Safari ilikuwa imeiva, kila kitu kimekaa vizuri, tiketi inaondoka. Mke wangu ananiambia, mume wangu, si unaongea mambo kabla hajatokea. Sasa kielele changu nikampigia simu na mama kabisa, mama naondoka Jumamosi. Ilikuwa siku ya Jumatano. Safari imeiva, tiketi imekatwa, ndege imeandaliwa. Nimekula na hela kabisa nimepewa mfukoni. Nikaenda shopping mjini nikanunua nguo na nini kwa ajili ya safari. Nafika Ijumaa naambiwa mkutano umeahirishwa. Na inawezekana usiwepo tena. Na kama utakapokuwepo inawezekana nikachaguliwa mimi akachaguliwa mtu mwingine kwenda kwa organization. Nataka kusema nini? Subiri. Muombaji Mungu atajibu. Mungu sio tunamkisia tu ngesigesi atuchomekee tu kiwaya, unasema itawaka simu itachaji. No! Mungu anapojibu inakuwa ni uhakika. Subiri, kama unakuwa unaumwa basi subiri pona. Angalia umepona. Mungu akisikuhusu uponyaji wako, njoo shuhudia. Mungu amekuweka huru. Vinginevyo ungeweza gia maombi kufanya jambo. Moja nataka kununua gari. Mkopo ulikuwa katika hatua nzuri. Akaanza kushuhudia, Bwana amefanya. Mtoto anaingia na gari mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaruka wakamshangilia wakamtukuza Mungu. Wakabadilisha taratibu za mikopo. We are sorry. Tumebadilisha taratibu za mikopo. Huo mkopo wa gari haukuwepo mpaka kesho. Sasa unakopa mdanganya nani? Napenda ujifunze kujifunza kushuhudia baada ya Mungu amefanya. Usimsaidie Mungu, sio imani kushuhudia kitu ambacho kimetokea. Imani ni kuendelea kwa katika makoti mpaka kinatokea. Ila ndani ya moyo wako anza kupokea kwa imani kama umepokea, lakini sio lazima kuambia watu. Mwingine watotoke wote walikuwa wanaenda Ulaya. Nafikiri umesikia hadithi kama hiyo. Mama mmoja ambaye alikuwa Kigali Rwanda. Watoto wao wote wapata scholarship za kwenda Marekani. Alipokuwa anashuhudia ndani ya kanisa kuna watu tofauti tofauti. Kabla hawajafika Marekani watoto walipata ajali katika jiji la Kigali. Na ikawa mwisho wa safari ya Marekani. Nataka kukuambia nini? Mwache Mungu amalize kazi yake. Mwache Mungu atimilize uponyaji wake. Mwache yule kilema. Yule kilema alipokuwa anakwenda akashangaa tayari mwili wake unaanza kurudi katika hali ya kawaida. Akasema aisee, muujiza umetokea. Akaenda kwa Yesu. Bwana nakushukuru umefanya muujiza. Lakini sio kwamba alipotoka pale karudi akasema, Bwana Yesu nashukuru
ufanye muujiza na chukie kwa imani. No, huo ni uongo. Haipo katika maandiko. Kwa nataka ujifunze taratibu zote unaweza kufanya lakini sio za kimungu. Maombi ni kupiga Roho Mtakatifu na mimi naongea na mtu fulani hapa katika jina la Yesu. Maana yangu ni kwamba usije ukaacha kuomba juu ya jambo lolote kabla haijatokea. Kwa sababu tunajua mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Baada ya jambo kutokea tembea kwa kiburi, tembea kwa ujasiri, njoo mshuhudie Mungu aliye hai katika jina la Yesu na Mungu atatukuzwa. Jambo la pili. Wakristo wote katika maandiko matakatifu walikuwa na muda wa maombi. Sikupi masharti mapya. Tunatakiwa kuomba kila saa. Lakini kwa ukweli wanawalisia ni kwamba kuna muda fulani unasema huu muda ni wangu wa maombi. Mtu apige simu, mtu atume message, itoke emergency, I'm in prayer. Jifunze. Mtu anaitwa Daniel, ilipofika jioni alikuwa anafungua madirisha kabisa. Anainua sauti yake kwa Mungu. Na wafalme walijua. Maisha yangu binafsi kati ya saa 6 mpaka saa 9 lazima na muda wa saa 1 kumtafuta Mungu. Ichelishe saa 12 asubuhi lazima niamke kwa ajili ya ibada ya maombi. Lazima iwe niwe sehemu yoyote duniani. Niwe mahali popote kuwe na emergency kusio na emergency. Nitakaa kwenye magoti nikimtafuta Mungu. Nitaenda kwenye maombi ya vita. Ngoja nikwambie siri ya maombi ya vita. Siri ya maombi ya vita unasema baba kuua roho ya huzuni. Unapotamka yale mambo yanafanyika kuwa ni hazina kwa ajili ya maisha yako mbele. Kuna mambo mengi yanatokea kwenye maisha ya mwanadamu sio kwa sababu ya maombi aliomba asubuhi. Yale maombi yamefanyika kuwa ni vitegezi kwa ajili ya maisha yake. Kwa mambo yanaanza kutokea double double sio kwa sababu ya maombi anaomba leo, kwa sababu ya maombi aliyofanya miezi 3-5 iliyopita. Kwa unapoachia maombi, baba navunja roho za maskini katika maisha yangu. Kila mtu anaandaa mpango mbaya kwa ajili ya kuharibu maisha yangu. Kufa kwa jina la Yesu. Usizani unapiga kelele. Uwezi kuona kinachotokea pale, lakini kwa sababu umeomba kwa imani, Mungu asahau. Mtu mmoja akasema ile hadithi yako, historia yako unaweza kuwa umesahau, lakini naomba nikwambie historia yako haitakusahau. Unaweza kuwa umesahau nini uliomba, lakini naomba nikwambie Mungu asahau. Atajibu kwa majira na wakati aliyokusudia katika jina la Yesu. Jambo la tatu nimekwambia ni utangulizi ambao nimeona kwamba ni nzuri kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tukaongea jioni leo. Jambo la tatu, omba kila wakati. Jenga tabia ya kuomba kila wakati. Unaposimama kwenye kituo cha daladala, omba. Yesu akasema ombeni lolote nami nitafanya. Unajua Yesu alikuwa na akili sana. Bwana Yesu akaona watu wataanza kubabaika, unajua nataka ni organize mambo, niombe jambo fulani linalokuja kichwani kwako. Wakati huo umesimama, umekaa sehemu, umeturia katika ofisi fulani, unaingia, omba. Just omba. Mungu yuko 24/7, masaa 24, siku 7, anasubiri maombi ya kwako. Nani ajuaye kwamba kijibu muujiza utatokea? Kwa omba bila kukoma. Unapotembea kwenda kwenye daladala, unapotembea kwenda kwenye gari lako, omba. Unapokaa sehemu umetulia, omba. Engage yourself katika moyo kwa kuomba. Omba bila kukoma. Ombea chochote, usiogope. Ndio maana nilikwambia siku last week iliyopita, jifunze kujua neno la Mungu kwa sababu utakuwa na maombi mengi sana. Baba, naombea kwa ajili ya familia yangu, ukoo wangu uweze kuokoka katika jina la Yesu. Ndani ya moyo wako naomba. Nimetoka kwenye sehemu fulani, nilikuwa na kazi fulani jioni, leo nimechelewa kidogo, nilikuwa namalizia kwa mkutano fulani. Nimepita njia nzima naomba. Siongee mwenyewe mako tutakuwa na kichaa sasa, kama jamaa kidogo zimeanza kuondoka juu. Tumia kima pia. Sikizo unavaa barakoa eh? Barakoa. Ndio kuomba na tajioni. Lakini jitahidi basi tumie kima, sio kukwaza wengine kwa sababu ya kile unachokifanya. Watu watajua tayari zimeanza kuruka. Sasa tumie kima. Mungu anakusikia. Mwambie kwa madogo. Ana alikuwa anamwona na Mungu akamsikia kama mlevi. Naomba nikwambie, jifunze kuomba kila saa. Just pray. Chochote kinachokuja kwenye moyo wako, just pray. Unaomba tu. Na utashangaa maisha yako
yanapokea mwelekeo ambao si wa kawaida. Jifunze kutokuzubaa kama Mkristo. Engage your brain. Hakikisha ubongo wako saa zote unaomba. Hakikisha ubongo wako kila saa unaomba. Na naomba nikuambie kitakachotokea kwenye maisha yako, utatransform maisha yako kinyume cha maisha yote uliyokuwa nao mwanzo. Kuna hatua utaenda, kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako ambapo hujawahi kuviona. Mwombaji ni mtu hatari katika ulimwengu, na ndio silaha pekee ambayo Mungu ametuachia. Naomba tuinamishe vichwa twende kwenye somo la leo sasa. El Shaddai, wewe ni Mungu. Hujawahi kubadilika, siku zote wewe ni Bwana. Rehema na rehema zako kwa ajili yetu zimekuwa kuu sana. Ni kwa mkono wako umetuleta jioni leo nyumbani mwako Baba kuja kuomba. Tunakushukuru, tunakuabudu kwa maana wewe ni mwema. Mungu wangu, ninatoka katika madhabahu hii sasa na kapembeni mimi sako. Ninaomba Roho Mtakatifu achukue nafasi kuongea na watu wako na kuongea nasi Bwana. Katika ibada ya mbele ya Bwana Baba, ukatufundishe kitu kwa ajili ya maisha yetu. Tukapate kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Tumia chombo hiki Bwana kwa ajili ya sifa zako. Nena nasi Baba katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na sote tuseme amen katika jina la Yesu Kristo alaye. Naongea habari za siri za maombi yanayojibiwa. Ngoja nikwambie, amna jambo baya nikiwa naenda kwa mzee Francis hapa, after naongea naye, after nisikilize. Mimi naongea, anachukua simu na ana chat. Mwanadamu yote mwenye akili timamu sitakaa muda mrefu. Na hasa kina mama. Atakwambia tu jambo, bwana wewe unaonekana unijali. Inakuwa ni tatizo kubwa katika ndoa au katika mahusiano yote. Na wengi sio kwamba wameshindwa kuwa na hela katika nyumba au wameshindwa kuwa na mali, ila wameshindwa kuwa na masikio kusikiliza watu wengine. Lakini naomba nikwambie, Mungu wetu anasikia. Maombi yasipojibiwa ni hatari kubwa. Na ni vizuri ukiona naomba kitu cha kwanza akijibiwi, kitu cha pili akijibiwi, kitu cha tatu akijibiwi, jichunguze vizuri maisha yako. Kwa sababu Mungu tunayemwamini anajibu maombi. Na ndani yako, kwa sababu una Roho Mtakatifu, atakwambia majina ya kujibu maombi haya. Sasa yamefika. Wakristo wengi wanaomba pasipo kujua kwa nini wanaomba. Wakristo wengi hawajui kazi ya maombi. Wakristo wengi hawajui nguvu iliyomo katika maombi. Lakini pia Wakristo wengi hawajui juu ya ukweli kuhusu maombi. Naomba utambue kwamba njia pekee ya kutunza maisha yako ni kuendelea kuomba. Maombi ni roho ambayo ukipata inaweza kubadilisha maisha yako na jamii ambayo inakuzunguka. Roho ya maombi ikiwa ndani mwako, unakuwa ni mtu ambaye una kibali katika nyua za Baba. Mungu tuma malaika kwa ajili ya kujibu maombi ya watakatifu, ndio kazi yake. Na anakusikia. Kwa malaika wanasubiri nani ataleta maombi kwa ajili ya kujibu kwa utukufu wa Mungu. Omba sana upate roho ya maombi. Usizali kwa nguvu wala kwa uwezo, ukitumia akili zako utakwama. Nimekufundisha leo kwamba ukiona tembea omba, ukiona kaa omba, ukienda chooni omba, sehemu zote omba. Lakini naomba nikwambie, sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa roho wangu asema Bwana majeshi. Unapaswa kuomba Mungu akupe roho ya maombi. Hiyo roho ikikanda ni mwako, majira yote utaomba, saa zote utaomba, na Mungu atafanya kitu cha tofauti katika maisha. Naomba nikwambie, hajawahi kutokea toka dunia imeanza mpaka leo mtu ambaye ni mwombaji akashindwa. Haijawahi kutokea toka dunia imeanza mpaka leo mtu ambaye ni mwombaji akaishia kwenye matatizo. Haijawahi. Naomba utambue hilo. Kwa style na maisha ya kuomba ni ya msingi sana, ila kuna tatizo kubwa la namna, kama nilipongea wiki iliyopita, ambayo ni ya kuomba. Mtu anayeomba ni mtu mwenye furaha siku zote. Kwa sababu unapokuwa umeomba, unakuwa umewekeza kwa ajili ya maisha yaliyopo yajayo katika uhai wako wote. Ngoja nikwambie, yawezekana baba yako akusahau. Yawezekana mama yako akusahau. Yawezekana ndugu zako akusahau. Mungu hatamsahau mwombaji. Haiwezekani. Kwa sehemu kubwa ambayo tumepewa kama ndio ngome kubwa katika maisha yetu ni kuomba. Ndio maana maisha ya Bwana Yesu siku zote tuliongea wiki iliyopita
yalikuwa ni ya kuomba. Kwa jiona nataka tuangalie upesi sana nini maana ya maombi kwa kifupi. Kazi ya maombi ni nini? Maombi yana nguvu gani? Lakini pia kuna ukweli gani ambao namna ya kuomba? Maombi ni kitu gani? Hakuna namna jibu, hakuna jibu rahisi. Na nikupa jibu jioni ndio nitakuwa nakudanganya kwa sababu maombi hana namna ya kuweza kuelezea ni kitu gani. Hakuna mtu anaweza kujua ni kitu gani. Lakini kwa kifupi kabisa kupitia maandiko ambayo tulionayo tunajifunza juu ya mambo machache kuhusu kitu kinaitwa maombi ambayo inaweza kutufadia kuweza kupata maana pana kuhusu maombi. Maombi kwa kifupi ni kumuita Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Kumuita Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Ndio maana sifa sio maombi. Maombi ni kumuita Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Akamlilia Mungu, akaomba. Na kuna tofauti, kuna wakati Mungu anajibu maombi, kuna wakati Mungu anasema niko hapa. Ndio maana ukikutana vipaka usiku wamekuja wamekukaba na ile, wewe utapata muda kuomba tu, Baba kwa jina la Yesu naomba neema, na muda sio mrefu Mungu anakuachilia. Majambazi wamekuvamia sehemu wanataka kumaliza, omba. Usipanic, au ajali imetokea ghafla unatembea kwenye gari, omba. Yaani jifunze katika mazingira yote we omba. Anasema utaniita nami nitasema niko hapa. Utaniomba nami nitaitika. Kwa kuna vitu tofauti, labda tuangalie mistari kidogo hiyo. Hebu tuangalie Isaya 58 mstari wa 9. Isaya 58 ule mstari wa 9. Isaya 58 mstari wa 9 anasemaje? Isaya 58 mstari wa 9. Naomba usikie kwa makini. Isaya 58 mstari ule wa 9. Tasoma katika jina la Yesu. Anasema ndipo mtakapoomba nami Bwana nitawaitikia. Sikiza kwa makini, kuna kuomba na Mungu anaitika. Anasema mtaita kwa sauti kuomba msaada nami nitajibu, niko hapa. Na swala la kuitika na kujibu, niko hapa. Kwenye matatizo unaomba msaada, ee Mungu wa Israeli nisaidie katika matatizo haya, utalia na Bwana atasema niko hapa. Utaomba, utamwita naye atajibu maombi yako. Kusoma Yeremia 33 mstari ambao tulisoma wiki iliyopita, anasema niite nami nitakutikia, nitakuonyesha, niite. Kwa maombi hakuna namna Mungu anaweza kufanya chochote katika maisha yako kama uombi, kama uiti, kama ulii. Hamna kitu kibaya wakati mtu anabanwa na tatizo kubwa hata ametulia tu. Ametulia tu. Wanasema amekula kobis. Kiswahili kirahisi. Eh? Haikusaidii. Au unakufa kiume. Na amekudanganya bwana. Piga kelele, mwambie Bwana nisaidie. Mambo yamekuwa magumu. Nimehangaika kwa namna zote, nimeshindikana Baba na kulilia. Usichoke kumlilia Mungu. Anasema nitakujibu. Niko hapa kwa haraka sana. Naomba tusome Zaburi ya 50 mstari wa 15 katika jina la Yesu na kuendelea kutambua na kuelewa kile ambacho nakisema. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Biblia inasema, uniite wakati wa taabu, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu. Uniite wakati wa taabu, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu. Unapitia katika taabu. Tayari mstari umekuwa nao huo. Baba umesema nikikuita wakati wa taabu utaniokoa. Na mimi kazi yangu ni moja, nitaenda kanisani kusema hakika nilikuwa na shida, maisha yalikuwa magumu, pesa ilikoma, umaskini ulitawala, lakini nilimuita Bwana katika madhabahu na Bwana akafanya. Ndio kumheshimu Mungu. Kwa kuda kuita Mungu, ndio maana mojawapo ya kutambua maombi ni kitu gani. Sasa kuna watu wanachanganya mambo. Wanadhani kwamba ukimsifu peke yake, mtu anakuja kanisani anasema nikaamua kumsifu Mungu, nikajua Mungu nikimsifu atangalia matatizo yangu. Naomba nikwambie, unapoteza muda. Inawezekana Mungu akafanya hivyo, ndio, lakini katika maandiko na taratibu unatakiwa kuinua mdomo wako, unatakiwa kuinua nafsi yako na kumwita. Umebanwa na kidole, takufa. Baba nakufa, kidole kimebana, mambo magumu, nisaidie. Lia, itakusaidia kutoka pale ulipo na Mungu atakupa njia. Lakini kifupi, maombi ni njia ambayo Mungu ametengeneza, njia ya kiungo ambayo Mungu ametengeneza kwa ajili ya kukutana na nguvu ya uumbaji wake. Narudia, maombi ni njia ya kiungo ambayo Mungu ametengeneza kukutana na uumbaji wake.
au na nguvu yake. Kwa ndio njia pekee ambayo tunaweza kuwasiliana na Mungu, ndio njia pekee tunaweza kugusa mbingu. Na tumara kuna stadi mbali, nimekwambia tunaweza kuangalia katika mtazamo kama huo, lakini sio lazima iwe hivyo. Hakuna maana halisi ambayo ni pana, kwa sababu Mungu ni mpana. Kwa tunajaribu kupepesa pepesa na kujua maombi inaweza kuwa hivi, lakini njia pekee ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya kutana kwa ni kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mambo ambayo yanapita. Ngoja nikwambie, kuna maombi aina mbili kwa ajili ya vitu vikubwa viwili. Na lazima katika maisha yako kilo, kwa sababu ni mtu wa rohoni, lazima utambue ni jambo likusaidie. Kuna maombi kwa ajili ya vitu vipitavyo: gari, nyumba, watoto, mme, mke, maisha mazuri, pesa. Ni mambo yapitayo, sio mambo ya kudumu, ni mambo ya muda mfupi. Kwa lazima katika mtazamo wako kama Mkristo, mambo ya muda mfupi, Mungu anasema atakujalia vyote vinavyohitaji kati ya utajiri na utukufu wake katika Kristo Yesu. Ni sehemu yako pia ni kuomba, sio dhambi. Kuna watu wanaita lugha kwamba eti siombe mambo ya mwilini. Naomba kati moyo wako unapopata shida, peleka, sio mnafiki mbele za Bwana. Omba kwa stari yako. Nitakwambia kitu fulani. Nimekaa na watu wa aina mbili katika maisha yangu. Nimekaa na hata katika nchi hiyo. Labda niache nisieleze katika binafsi binafsi. Katika nchi kuna watu wa aina mbili. Tuna marais wawili ambao unawajua. Rais John Pombe Magufuli na Rais Mwinyi ambaye yuko Zanzibar sasa hivi. Nafikiri unanielewa. Akija rais wa Tanzania bara akiongea jambo anaongea kwa kufu, si ndio? Rais wa Zanzibar anaongea kwa polepole. Huyu tunamuondoa katika nafasi yake, tunamleta mtu mwingine. Amemaliza. Anaweza kuja rais wa Tanzania akasema, "Nasema hivi tunamfukuza sasa hivi." Ndio alivyo. Sijui kama unanielewa. Your nature should be present to the God. Yaani wewe jinsi ulivyo, muombe Mungu jinsi ulivyo, stafute staili ya mtu mwingine. Ukiona mimi naomba sasa, baba, kwa jina la Yesu, angalia Mungu. Niache mimi ndo naomba, wewe unajua kuomba kwa jina, baba naomba unisaidie kwa jina la Yesu. Omba hivi kwa staili yako, live the way you are. Kuwa wewe na maisha yako jinsi yalivyo, kwa sababu Mungu amekumba katika kwa tofauti. Ngoja nikwambie, kinachotamani sio kelele anazopiga mtu, bali nguvu iliyoko nyuma ya kelele zake. Maombi yako yanaweza kuwa ya kawaida na mazuri tu, ila tumeambiwa kama tuombe kwa kumaanisha. Anasema tangu wezi aona mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio atakuwa. Oh, lazima uombe ya power, lakini sio kwa kumpiga mtu fulani. Kama unaweza kuruka, sio lazima uruke pia, lakini uombe kwa namna yote kadri Mungu alipokupa kipawa chako. Kwa kumaanisha, kumwangalia Joe Biden, kama wale wanaangalia TV, rais wa Marekani, angalia Trump. Trump akiongea ni vurugu. Joe Biden anasema kwamba tumeamua kusimamisha kazi watu wote ambao wananyanyasa serikali ya Marekani, na kuanzia wiki ijayo tunaweka taratibu. Amemaliza. Nawaambia, kuanzia wiki ijayo akae mtu mtani mdau. It's okay. Ndivyo alivyo. Sijui kama unanielewa ninachokwambia. Na ni kuwa wewe mbele za Bwana, usimwige fulani. Muombe Mungu kwa jinsi ulivyo na kwa dili ulivyo, mtafute Mungu wako, be natural. Sio fashion show ile. Ni maombi kwa ajili yako mwenyewe na maisha yako mwenyewe. Itakusaidia katika jina la Yesu. Namna ya kumwita Mungu kwa ajili ya kuingilia mambo fulani katika maisha. Naomba utambue jambo moja la msingi, naomba nikupe tu kama caution. Maombi sio namna kumshawishi Mungu au kumtongoza Mungu akusaidie mambo yako yaende. Forget about it. Maombi ni kumtaka Mungu atimilize mpango wake katika maisha yako. Nilikwambia wiki iliyopita vizuri. Kwa sasa ni kama kwa sababu ya kujibu, kama wale waliokuwa wanaomba katika mlima Elisha, wakajaribu kujichoma choma, kujipiga kisu kumwomba Mungu afanye mambo yaende kwenda katika maisha yao. You're wasting your time. Kuna mpango Mungu ameshaweka, unamwomba baba sa mpango uweze kutimilika. Kwa usije ukaenda kwa namna ambayo unadhani kwamba labda ni kijiji. Mwache Mungu afanye ule mpango wake uweze kutokea katika maisha yako. Muda kidogo ni mdogo, lakini naomba nimalizie kwa Mungu afuatayo. Vitu vinne vikubwa. Mambo manne yanayofanya maombi yako yakajibiwa. Sijaenda kwenye mambo manne. Tambua kwamba maombi ni funguo, na funguo ni kwambie kilopita inaungamanishwa na imani kwa ajili ya kuleta tofauti. Nimekutana na Wakristo maelfu katika huduma ambao Mungu ameniita, ambao nakuta wanakuja, anasema mtumishi,
hebu niombee kwa ajili ya jambo fulani. Tunapomaliza kuomba, ananiambia mtumishi, hebu niwekee mikono. Sio jambo baya, lakini wengi wanaenda kumwamini mtumishi wa Mungu badala ya kumwamini nani? Sijui kama unanielewa. Badala ya kumtumainia Mungu tunayemuomba pamoja, wanaanza kuamini kwamba kuna namna fulani wewe kuwa karibu, kwamba una upako fulani wa kumcha Mungu kwa ajili yake. Nataka tujifunze kwamba siku zote mtegemee Mungu katika. Kwa jambo la kwanza, mambo manne makuu ambayo nataka kuyajua katika swala zima la maombi ambayo yanaweza kujibiwa. Jambo la kwanza, soma kitabu cha Luka sura 11 mstari wa 5 mpaka 10. Tunakutana kwamba maombi lazima yawe kinganizi. Maombi lazima yawe kinganizi, lazima uwe kinganizi ili upate maombi ambayo yanajibiwa. Kama kupe anaweza kukamata kwenye ngozi, Baba sikuachi mpaka umenibariki. Yakobo akasema sikuachi usubuhi ya leo mpaka umenibariki, usiponibariki sikuachi mpaka kateguka mguu, anasema Biblia inaandika hivyo, kwa sababu alitaka itokee kile ambacho anataka itokee. Kwa ni lazima uwe na namna fulani ya kuwa kinganizi. Tambua Mungu anajibu maombi, na Mungu azuii na kitu chochote na jambo lolote. Mungu anaweza kubadilisha nyakati, anaweza kubadilisha watu. Mungu anaweza kubadilisha nafasi, anaweza kubadilisha vitu, anaweza kubadilisha chochote. Kwa unapomwomba Mungu, ngangania. Nimekwambia mfano wa hadi moja ambao mchana anasema, niite wakati wa shida yako, nami nitakuitikia, nitasema niko hapo. Ina maana utasimamia hapo kwa ajili ya shida ulionayo, na kumwambia Mungu umesema, naomba Baba ufanye mpaka imetokea. Utaomba asubuhi, utaomba mchana, utamlilia Mungu kwa ajili ya ile jambo mpaka limetokea. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwa nini unakuwa na maombi wakati mwingine ya aina tofauti tofauti au maombi ya pamoja? Kwa sababu kuna maombi tofauti tofauti. Na jioni leo katika mafundisho haya ninaongea maombi ya binafsi. Kuna maombi ya moja tuliomba pamoja jioni leo kwa ajili ya kuomba nguvu ya kiroho. Tuliomba pamoja kwa ajili ya kuomba kanisa la Mungu. Tuliomba pamoja kwa ajili ya kuomba neema ya Mungu. Lakini napoongelea katika namna maombi ambayo naongelea mimi ni namna maombi ya wewe na mahusiano yako binafsi na Mungu. Jifunze kungania. Baba, nataka mume. Mume mrefu, mume handsome. Mume ambaye anatembea kwa madaa, mume ambaye anaongea kwa madaa. Baba, fanya kwa ajili ya mume katika jina la Yesu. Na kabla hujajua, Mungu anamleta mume uliyemwomba. Kwa sababu amesema kwa siku nyingi nitakujalia na watoto, na nitakupa watoto na katika na uzao, na nitakupa uzao katika nchi ambayo unaendea. Kwa kuzaa Mungu ameahidi, ni ahadi yako. Kwa ina maana huwezi kuzaa bila kuwa na mume. Kwa ni ahadi ya Mungu, ni kitu ambacho sio kwamba lazima Mungu aongee na wewe. Tayari katika maandiko ameshasema juu ya ahadi hiyo. Simama katikati ya Mungu na kuomba, Baba, Baba, mpaka umemwona yule mwanaume. Na usipate photocopy. Get the original. Baba, nahitaji Mercedes Benz Class 8. That's what you want. Lakini vitu vinavyopita, lakini sikuumize. Nikwambia kuna aina mbili ya vitu. Kuna maombi ya vitu kwa ajili ya vitu vinavyopita na vitu vya roho. Kazana sana kuomba vitu vya rohoni. Vinavyopita vitakuja tena chana. Unapoendelea kuomba Mungu atafanya. Wala usiwe na wasiwasi. Kwa unapoomba hakikisha unang'ania mpaka umekiona ambacho Mungu anataka kitokee. Namba mbili, jifunze kuwa na madhumuni au mwelekeo wa maombi yako. Ndio maana nikisema hivi, ukiona mtu anaomba bila kuandika ana matatizo ya kiakili. Uwezi kuwa naomba leo naombea ugali, kesho naombea shamba, kesho kuto naombea biashara, kesho kuto naombea shule, Jumatano naombea, hata utajibiwa huku wana rukaruka tu popo tu. Leo naomba mimi ni mwombaji. Unaomba nini? What's your plan? Unataka kuomba kwa ajili ya kitu gani? Baba, nahitaji nitoke na kujua huduma ambayo nataka nitembee nayo. Au ndio maombi yako ambao umeelekeza mbele za Bwana usiku na mchana kwa ajili ya kile ambacho unakiombea? Utasoma maandiko, utasikiliza mafundisho kuhusu kile ambacho unakiombea ili uweze kujua mpango wa Mungu katika. Baba, nahitaji kuwa tajiri katika maisha yangu ili nikipata pesa niweze kusponsor injili. Okay, unaanza kujifunza kanuni za kitajiri. Unaanza kujifunza maandiko ya Mungu kuhusu utajiri. Baba, naomba neema kwa jina la Yesu. Neno lako limesema, Bwana, hakika nisiwe na tabia ya kuwa na chuma ulete mimi mwenyewe na kuanza kuombea roho ya chuma ulete mimi na pembe ya chuma ulete. Baba, nipe neema na kufunga mimi matumizi yangu niweze kuwa na akili na kutunza pesa. Unaenda kuomba maombi kulingana na maandiko.
nyumbani kwa tajiri kunakuwa na akiba, nyumbani kwa maskini anakula kila kitu. Sasa utamwomba Mungu vipi wakati uende katika eneo lake? Unaona na spirit ya kula kila kitu, ukipata pesa zinawasha, unataka kununua kila kitu kali yako, alafu kesho unataka Mungu akupe tena pesa. Hakuna siku utakuwa tajiri, kwa sababu ni kinyume cha maandiko. Kwa baba sasa ninakuomba nifunulie mafunuo kuhusu siri zilizojificha katika jambo hili. Unataka utajiri, inakupa muda. Ndio maana nikasema uwe na kitu umekiandika, kwa sababu kama hujakiandika utakuwa unaomba vya kuimba mombe hapa kama kinyongo unabadilika badilika. Lakini ukiwa na njia umesema nataka utajiri, naomba Mungu nifundishe, baba nisaidie, baba nielekeze. Unasoma na kutafuta maandiko kuhusu, unasoma vitabu vya watumishi wa Mungu kuhusu utajiri. Unapoingia kwenye maombi, unajua namna gani ya kujua mapenzi ya Mungu katika utajiri unaotaka. Kona kusii sana katika jina la Yesu. Unakuwa na kitu fulani katika mdomo. Tuko tumekana timu ya uongozi, tukasema unajua hii mambo ya kuhubiri ukijayo na kuja asubuhi hapa, nasema leo nitaongea kuhusu dhambi, leo nitaongea kuhusu utakatifu, leo nitaongea kuhusu kwenda Yerusalemu, kisha nitaongea kuhusu Yesu anarudi. No way. Tuna to program our days kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atembee katika kile ambacho umetuandalia mbele yetu. Mwezi wa kwanza tutembea kuhusu maono. Tutapata mafundisho na pia kukoma kupata mafundisho kuhusu maono. Mafunuo yanakuja kila siku. Mwezi wa pili tutaongea kuhusu maombi. Tutapata mafundisho kuhusu maombi. Roho Mtakatifu anatufundisha kuhusu maombi. Tuna kitu ambacho kina direction. Tunapomaliza mwezi fulani tunajua kuna kitu kimetokea, na sasa hivi mchungaji anafanya kazi ya kuandika vitabu. Vitakuwa vingi tu. Kwa sababu Bwana anashusha hilo. Bwana anakuambia usipokuwa na mwelekeo kwenye maombi yako, unakuwa kama boya ambayo liko baharini linakwenda tu. Ndio tunakuona na bidii na Bwana, ndio tunakuona kila siku kwa asubuhi, ndio tunakuona kila siku jioni huko pale, ndio tunakuona katika maombi, ndio tunakuona kupiga kelele na Mungu. Lakini unaomba kitu gani? Utafika pale pale. Jambo la tatu, nikimaliza katika jina la Yesu. Jambo la tatu, siku zote ningekuwa na mistari michache, lakini Mungu akubariki kwa haya machache, najua utajifunza tena zaidi. Siku zote jifunze kutambua Mungu anapokuwa amejibu maombi. Siku zote jifunze kutambua Mungu anapokuwa amejibu maombi. Nenda kwenye Zaburi 20 sura 22, utasimama katikati ya kusanyiko na kusema, Bwana amefanya. Nalikuwa mgonjwa, leo ni mzima. Nalikuwa na njaa, leo nina chakula. Nalikuwa maskini, leo nikiangalia na kila kitu ndani ya nyumba yangu. Jifunze kumshukuru Mungu baada ya kuwa amejibu maombi katika jina la Yesu. Naomba tuinuke. Naomba tuinuke katika jina la Yesu. Baba, mimi ninakuomba. Baba, mimi ninakuwa budu. Baba, mimi ninakuwa budu. Mbele zako nainama. Mimi ninakuwa budu. Mikono yangu nainua. Mimi ninakuwa Bwana Yesu asifiwe.
jioni leo maombi yetu naungamanika moja kwa moja na meza ya Bwana. Niko namsoma mtumishi wa Mungu Paulo, Roho Mtakatifu akaniambia hapa, hebu rudi nyuma kidogo, naomba nisome usikie vizuri. Kalamu ya Bwana, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ile sura ya 11 mstari kuanzia wa 17. Tasoma katika jina la Yesu. Sikiza kwa makini. Paulo anaongea kitu cha tofauti sana jioni leo katika jina la Yesu. Anasema, nikiwa bado nawapeni maagizo haya, siwezi hata kidogo kuwapa nyinyi ongela kuhusu haya yafuatayo. Namba moja, mikutano yenu nyinyi waumini yaleta hasara zaidi kuliko faida. Awali ya yote, nasikia kwamba mnapokutana pamoja utokea mafarakano katikati yenu. Nami naamini kiasi, maana ni lazima fikra tofauti ziweko miongoni mwenu ili wale walio thabiti wapate kutambulikana. Mstari wa 20. Kweli mnakutana kama jioni leo, lakini si kwa ajili ya kula karamu ya Bwana. Maana mnapokula kila mmoja ukikalia chakula chake mwenyewe, hata utokea kwamba baadhi yenu wana njaa na wengine wamelewa. Mstari wa 22. Je, hamwezi kula na kunywa nyumbani kwenu? Au je, mwalidhalau kanisa la Mungu na kuaibisha au wasio na kitu? Niwaambie nini? Ni wasifu? La hasha, si jambo hili. Sikiza mstari wa 23. Maana mimi nalipokea kwa Bwana maagizo niwaachieni, kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotolewa, alitoa mkate, akamshukuru Mungu, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe cha divai, akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka. Jiona leo tunaenda katika kumbukumbu ya Yesu, lakini mtumishi wa Mungu Paulo anatuonya tusiwe na kitu ndani ya mioyo yetu. Kama una kitu umebeba kwa ajili ya mwingine, mwachilia. Kama kuna dhambi umeishi nayo, mwambie Mungu akusamehe. Usiondoke na ukaenda kurudi ukasema, nikitoka mlangoni narudisha tena. Achia, mwache Mungu aumbe kitu kipya ndani mwako. Kama kuna mtu amekukwaza, mwachilie katika jina la Yesu. Kama kuna jambo limekuwa ni dhambi kwenye maisha yako, liachilie jioni leo. Inua sauti yako, mwambie Baba, naomba unitakase. Baba, naomba uniponye. Baba, katika jina la Yesu, ninasemea ambao wamenikwaza. Inua sauti yako, mwambie Baba kutakase jioni leo. Tunapoingia katika karamu ya Bwana, katika jina la Yesu. Kari ya posi moyoni mwangu, mekorobo shanda rabo kamani ya mirobosa, rikusa kichu kipya roni mwangu. Riko basi ndurubosha nya rekamaria ndurubosha. Katika jina la Yesu. Amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mkate na divai jioni leo. Baba, asante kwa kutupa kibali kuja kwenye karamu. Oh, kalamu ya mwana kondoo, kalamu ya ukumbusho wa Yesu Kristo, ambaye kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Karamu ya mwana wako mpendwa, ambaye alisema pale msalabani imekwisha. Ile damu yake ikafanyika agano jipya kwa ajili yetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alai, tunaomba jioni leo ile nguvu iliyomfufua Bwana Yesu Kristo ikashuke juu ya mikate hiyo na kuibadilisha kuwa mwili wa Yesu kwa ajili ya uponyaji wa watu wako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo ikashuke juu ya divai Bwana jioni, na kutia mamlaka na uweza kufufua chochote ambacho ni cha utukufu ambacho kimekufa katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Baba, tunabadilisha sadifa hii kuwa damu halisi ya Yesu Kristo, ambaye ni agano jipya kwa ajili yetu. Baba, tunapokunywa meza hii jioni leo, tunapokula mwili huu jioni leo, tunapokula damu hii jioni leo, tunapokunywa damu hii jioni leo, aina yote ya virusi, aina yote ya magonjwa ndani ya maisha watu wako ikapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, moto katembee pamoja na chakula hiki,
na kuleta uzima na afya njema katika maisha yetu. Asiwepo mgonjwa katika kusanyiko hili, asiwepo ambaye anaumwa katika kusanyiko hili, asiwepo mdhaifu katika kusanyiko hili katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, atamia sasa Baba mwili wa Yesu Kristo ukawe na uzima. Atamia sasa damu ya Yesu Kristo ikalete nguvu ya agano jipya katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Na kanisa liseme amen kwa jina la Yesu. Tafadhali pita mbele uweze kuchukua mkate pamoja ile mwili wa Yesu Kristo pamoja na damu katika jina la Yesu. Karibu. Jioni leo tutakuwa na maombi matatu tu kupitia meza ya Bwana. Tunajua kuna ugonjwa unaendelea katika nchi yetu na sio simba. Cha ajabu ni kwamba wakati mwingine kanisa pia limekuwa oga kuliko hata watu wa dunia. Katika maisha yako jifunze kuua roho ya hofu. Hata kama unachukua tahadhari za corona isikufanye katika hofu. Kufa ni Kristo, kuishi ni faida. Kama kuna watu wanatakiwa kwa majasini wa Kristo, haimaanishi usiwe mjinga ukasema sinao mimi na nguvu za Mungu, huo ni upumbavu. Ndio maana unapanda gari kuja mchini, kwa nini usitembee kwa miguu toka nyumbani? Sitoi namna ya Narok, lakini nataka nikwambie tu kwamba kuna mambo ya hekima tu. Lakini usifanye vile kwa sababu una hofu. Fanya vile kwa sababu ni hata unapokuwa nyumbani kwa ajili ya kula chakula jioni, unatamani unayo kwa sababu una uchafu. Unanawa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo chukulia katika taratibu za ustaarabu ambazo ukikuwa nazo kwa ajili, lakini usiwe na hofu. Bwana, jirani yangu amekufa juzi. Hii inapiga kweli. Ndio, unaweza kuvaa hata hizo barakoa, mimi sina tatizo. Lakini naomba nikwambie katika jina la Yesu, kupitia meza ya Bwana hakuna hata mmoja atakayepata corona mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo alaye. Hii ni agano letu na Mungu. Iwe ni ugonjwa wa corona, iwe variant 1, iwe variant 2, iwe variant 3, hakuna atakayepata katika jina la Yesu. Tembea ukijua na lindo 10,000 watamka kushoto, Zaburi 91. Kupielfu atamka, ndio maana natakiwa usimame katika misimu kama hii na majira kama Zaburi 91 isitoke kichwani kwako. Ishike, irudie, soma Zaburi 91 kila mara. Ondoa roho ya hofu, panda roho ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa sababu maisha lazima endelee. Haijalishi nini kinatokea pembeni, haijalishi kuna vita, bado Yesu Kristo ni Bwana. Na haitakiwi wewe ambaye ni Mkristo ndio wa kwanza kuanza kutangaza habari mbovu. Tangaza habari za uzima wa milele za Yesu Kristo wakati huu. Katika jiwache ongea professional professionals. Chukua hatua ambazo zinastahili, sio dhambi. Lakini uwe makini, usiwe mjinga tukakuona mtu anaanza kwa kwanza shabiki wa kwanza kuelezea watu wanavyokufa. Hayakuhusu hayo. Simama kwenye sehemu yako, Mungu atakutetea kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina. Jioni leo ninakushukuru. Baba, asante kwa ajili ya mwili huu ambao nimeushika wa Yesu Kristo. Neno lako Baba linasema katika Isaya 53 mstari wa 5 kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba kwa jina la Yesu, naposhiriki mwili wako jioni leo, ninaomba nguvu ya uponyaji ikaingie ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika magonjwa yote, iwe virusi, iwe bakteria, yawe magonjwa yote ya wanadamu, Baba ninaomba kwa kutumia mkate huu ambao ni mwili wako, Baba nipokee nguvu, mwili wangu ukae moto, kuharibu kila virusi, kuharibu kila bakteria, kuharibu kila maradhi katika jina la Yesu. Baba, ninakula mkate huu sasa kwa imani katika jina la Yesu. Baba, ninaamini kwa kutumia mkate huu, hakika mimi Baba ninakinga ugonjwa wote, iwe ni corona, iwe ni ukimwi, iwe maradhi aina yote ya wanadamu,
katika jina la Yesu. Baba, kupitia mkate huu ambao ni mwili wa Yesu Kristo, ninaomba nguvu iingie katika mwili wangu kupambana na aina yote ya maradhi, aina yote ya mashambulizi katika jina la Yesu. Baba, ninakata mahusiano na roho ya woga ambayo inaingiza magonjwa ndani yangu. Kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninapokea uzima katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tafadhali uweze kushiriki mkate ambao ni mwili wa Yesu Kristo. Ile wa Korintho wa kwanza wa sura 11 mstari 20 anasema vivyo hivyo, baada ya kula akatoa kikombe cha divai akisema, hiki ni kikombe cha agano jipya lililothibitishwa kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnapokunywa kunikumbuka. Sema, Baba, kwa jina la Yesu nashukuru kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu umesema kupitia damu hii nimeingia katika agano jipya. Baba, kwa jina la Yesu, kwa sababu nimekunywa damu jioni leo, sitakufa, nitaishi kutangaza wema wako katika jina la Yesu. Maisha yangu hayatakufa kutangaza wema wako kwa jina la Yesu. Baba, maisha yangu ya kiroho hayatakufa kutangaza wema wako kwa jina la Yesu. Maisha yangu ya kikazi, maisha yangu ya kibiashara hayatakufa kutangaza wema wako kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ile nguvu ya agano jipya ikafanye kazi kwenye maisha yangu. Baba, kupitia damu hii naomba nitenganishwe, naomba nitofautishwe na wanadamu wa kawaida katika jina la Yesu. Baba, kupitia damu hii naingia katika wana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Maana Baba umesema hao wote waliompokea kupitia agano jipya wamekuwa ni wana wa Mungu. Ninatembea kama mwana wa Mungu. Matatizo, sikia sauti ya Bwana. Mimi ni mwana wa Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, kupitia damu hii ninaomba chochote ambacho kimekuwa kizuizi katika maisha yangu kipate kuachia njia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Naomba ushiriki damu tafadhali kwa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Asante Yesu kwa ajili ya damu yako. Maana damu yako inanena mema kwenye maisha yetu. Inanena mema kwenye mahusiano yetu. Inanena mema kwenye mipango yako. Basi wakati uandaa sadaka yako, tunapoenda kumtolea Mungu, kumbuka unapoandaa hiyo sadaka inene neno mbele za Bwana, na Mungu wetu ni mwaminifu, hiyo sadaka itaenda kunena na kulia mbele za Mungu. Sante Yesu. Ebu nyosha mkono wako namna hii. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni njema hii, jioni ya maombi, jioni ya nguvu na upako wa maombi. Baba, tunapoenda kukutolea Mungu, tunauliza neema yako, tunauliza baraka zako, tunauliza nguvu zako, tunauliza uwezo wako. Bwana, ukatamalaki katika maisha yetu. Damu yako Yesu ikaendelee kunena mema katika mipango yetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika mahusiano yetu. Bwana, damu yako ikachiliwe chema maisha yetu. Baba, asante
Maana naenda kukutana na haja za mioyo yetu. Baba sante kwa sababu hatima zetu zinafupishwa katikati ya wiki, katikati ya siku na katikati ya miezi na katikati ya miaka. Yale yalikuwa yawezekani, Mungu yanaenda kuachiliwa. Yanaenda kufikia katika ukamilifu. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba nikiamini. Mtu mmoja anayeamini aseme amen. Basi karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu jioni ya leo. Shukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa fadhili zake ni za milele. Shukuru ni Bwana kuwa ni mwema, kwa fadhili zake ni za milele. Shukuru ni Bwana kuwa ni mwema, kwa fadhili zake ni za milele. Fadhili zake za milele. Bwana Yesu asifiwe. Asante, ni jambo jema. Hongera kwa aliyehudhuria ibada hii ya leo. Matangazo yetu ni kama ifuatavyo. Tuna ibada siku ya Jumatatu na Ijumaa na Jumapili. Inaanza saa 11 kamili mpaka saa 12 na nusu. Na kikundi cha sifa wanakuwa na mazoezi siku ya Jumanne na Jumamosi saa 6. Jumanne saa 9. Jumanne saa 9, Jumamosi saa 5. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuhudhuria. Na vile vile siku ya Jumatano ni siku ya maombi. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kujiungamanisha katika maombi. Si kwa kina mama, ni kwa washirika wote. Na siku ya Jumamosi tunakuwa na mafundisho ya vijana wa mlima wa mafanikio. Kwa hiyo ni muhimu sana sana vijana kutokukosa. Usipange kukosa kijana. Ni muhimu sana sana kuhudhuria katika vyote, kwa sababu tunauinua mwili wa Kristo. Naomba niishie hapa. Naomba yale nisiyozungumza au nisiyozungumza kwa undani zaidi, naomba mchungaji utayamalizia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, napenda tu nikutie moyo wewe ambaye umekuwa mwaminifu. Hakika unatutia moyo hata wachungaji. Amen. Ujue kuja kwako kunafanya mchungaji aendelee kukuombea. Unaongeza pia imani ya nani? Ya mchungaji wako. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kufika kwako na kwa uaminifu wako. Naomba tuendelee hivyo na Mungu atawainua, na Mungu wetu tunayemtumikia atakutana na mahitaji yenu. Amen. Maana kuja kwenu hapa si kwa bahati mbaya, wala hamjapotea nini njia, lakini mpo mahali hapa kwa majira kama haya kwa kusudi maalumu la Mungu. Ukitambua hilo, umefungua mlango wa baraka kwenye maisha yako. Amen. Basi bila kuchelewa, nami naomba nimkaribishe mtumishi
Dokta aweze kutabiria baraka siku ya leo. Maana fasili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fasili zako zatupile milele na milele. Amina. Kwa maana fasili zako zatupile milele na milele. Amina. Nyosha mikono yako miwili tupate kuachilia neema ya Bwana katika maisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alai, watu wako taifa la Israeli wakainua mikono juu, na wale wakuu wakasema amina, amina. Baba, kwa jina la Yesu nasimama kama kuhani mahali hapa kwa utukufu wako. Tazama watu wako wameinua mikono yao juu Bwana, kwa ajili ya kupokea yale ambayo Baba ni baraka kutoka juu mbinguni. Ninaomba mikono hii Baba isiyo mikono ya shida katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema kuzi wafate katika maisha ya kila mmoja katika kila anachokifanya katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika mawazo walionayo kwa ajili ya maisha yao, Bwana ukawape kibali katika jina la Yesu. Baba, mkono wako kaonekane katika nyumba zao kwa jina la Yesu. Baba, ukawape kibali kwa wakuu, ukawape kibali kwa wadogo kwa jina la Yesu. Baba, ukawape kibali kwa wanadamu na ukawape kibali kwa Mungu kwa jina la Yesu. Maisha yao wakayo heli katika jina la Yesu. Asiombe mtu, asiwepo mtu wa kuombaomba mkate katika jina la Yesu. Asiwepo mtu wa kulia njaa katika jina la Yesu. Bali kila unachokiomba Bwana akapate kupata katika jina la Yesu Kristo alai. Baba, ninaomba uso wako kaende na kila mmoja, utukufu wako ukangalishe katika maisha yao. Nuru yako ikawape heri Baba. Ninaomba inchi wakubali kwa jina la Yesu, na isiwalani Bwana kwa jina la Yesu. Na kila atakayewalani Baba amelaniwa kwa jina la Yesu. Na kila atakayobariki Baba amebarikiwa kwa jina la Yesu. Naomba kila unapoenda Bwana ukawe ni chanzo cha baraka, hata watu wakawapende kuwa nao kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo alai. Baba, tunakushukuru, maana ndivyo itakavyokuwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Enenda kwa amani ya Bwana kwa jina la Yesu. Thank you.